kuendelea kujifunza maneno matakatifu ya Mungu wetu aliye hai. Niwakaribishe wote ambao mmeshiriki ibada hii na wale ambao wanatufuatilia kwa njia ya mitandao ya kijamii. Tuko live kwenye ile page ya Penueli Christian Center. Nafikiri pia na ile ukurasa wa Facebook wa mchungaji wa mahali hapa, Pastor Sospeter Jonas, na kwenye baadhi ya groups ambazo tumeweza kushare kwa ajili ya watu wengi kusikiliza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuendelee kujifunza somo letu zuri la nguvu ya nuru ya Kristo katika maisha ya mwamini. Tumejifunza tangu ile siku ya Jumanne na leo ni siku ya Jumamosi na kesho siku ile ya Jumapili tutahitimisha somo letu zuri, na ninaamini utakuwa umebarikiwa. Jana tulizungumza mambo muhimu ya kuzingatia katika somo hili na kuyatumia kama funguo au silaha ya kupambana na giza au nguvu za giza. Kwa wale ambao wanaandika na labda wamesahau jina langu, naitwa mchungaji Ephraim Edward kutoka Shinyanga, Kahama. Jana tulisoma kitabu cha Mwanzo, yule ambaye hakuwepo, 1:3, na tukasoma kitabu cha Zaburi 119 na mstari wa 105. Neno lako ni taa na ni nuru na ni mwangaza wa njia zangu. Katika kitabu kile cha Zaburi 119 na ule mstari wa 105, nirudie kusoma ile andiko kwa wale ambao hawakuwepo, alafu niweze kuendelea kwa dakika chache, na baadaye turuhusu uratiba zingine za maandalizi ya ibada ya kesho ziweze kuendelea. Zaburi ya 119 na ule mstari wa 105. Neno la Mungu linasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Kweli nilisema lazima uwe na uwezo wa kutambua kila mahali penye giza ambapo panahitaji nuru ya kufukuza hilo giza ili mwangaza uweze kupatikana. Lazima uwe na uwezo huo. Bila kuwa na uwezo wa namna hiyo, maana yake utaishi katika giza, kwa sababu umekosa kutambua kwamba mahali hapa nilipo ni giza, panahitaji nuru. Kwa hiyo lazima uwe na uwezo wa kutambua, na namna pekee ya kutambua ni lazima uruhusu nuru ya Kristo itawale maisha yako. Lazima uruhusu neno la Mungu litawale maisha yako. Lazima uruhusu Roho Mtakatifu atawale maisha yako. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Vinginevyo utaenda katika giza na ukafikiri upo katika nuru, lakini kumbe haupo katika nuru. Mahali pengine labda haya maandiko utayangalia tuyasome kesho,
alitokea mtu mmoja ambaye Yesu alimtolea mfano, na katika yale maelezo akasema, wana wa giza au watu wa mataifa katika ufalme wao wana hekima kuliko wana wa nuru. Maana yake unaweza kuwa umeokoka lakini bado ukaishi katika giza. Unahitaji ufahamu wa kutosha, elimu ya kutosha kwa habari ya neno la Mungu aliye hai. Ndio maana mwandishi kwenye Zaburi anasema, neno lako ni taa. Mahali pengine amesema jinsi gani kijana aisafishe njia yake, ni kwa kutii, akilifuata neno la Kristo aliye hai. Kwa neno la Mungu kwenye maisha yetu ni taa. Manake neno linatupatia mwangaza, linatutoa katika hali ya giza na kutuingiza katika hali ya nuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namba 2 nikasema, lazima uwe na ufahamu wa kutosha au elimu ya kutosha kuhusu neno la Mungu aliye hai. Nikasema kwa sababu kuna mafundisho ya kweli, kuna mafundisho ya uongo na kuna mafundisho ya mashetani. Niliyasema hayo ile siku ya jana. Sasa tuangalie kile kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 na ule mstari wa 3. Timotheo wa kwanza, tupite hapo kwa muda mchache tulionao, alafu mambo mengine tutayamaliza ile siku ya kesho. Timotheo wa kwanza sura ile ya 6. Timotheo wa kwanza sura ya 6 na ule mstari wa 3. Na ule mstari wa 3. Wacha nianzie mstari wa kwanza, nisome haraka haraka kwa ajili ya hii pointi, kwamba lazima uwe na ufahamu wa kutosha au elimu ya kutosha kuhusu neno la Mungu. Wa Timotheo wa kwanza 6:1-3. Wowote walio chini ya kongwa, hali ya utumwa, na wawahesabie bwana zao kuwa wamestahili heshima yote. Jina la Mungu lisitukanwe, wala mafundisho yetu. Na wale walio na Bwana waaminio wasiwadharau kwa kuwa ni ndugu, bali afadhali wawatumikie, kwa sababu hao waishirikio faida ya kazi yao wamekuwa wenye imani na kupendwa. Mambo hayo huyafundishe na kuonya. Mstari wa 3. Mtu awaye yote akifundisha elimu nyingine, wala hayakubali maneno yenye uzima ya Bwana wetu Yesu Kristo, wala mafundisho yapatanayo na utumwa, amejivuna wala hafahamu neno lolote, bali ana wazimu kwa kuwazia habari za maswali na mashindano ya maneno, ambayo katika hayo hutoka husuda. Sema Mungu atusaidie. Unaona, huu waraka wa mtume Paulo kwa Timotheo. Timotheo ni mtoto wa Paulo kiroho, amemzaa kiroho Timothy. Sasa haya anayoandika mtume Paulo kwa ajili ya Timotheo, ambaye Timotheo anawekwa kama kiongozi ama kama kuhani, ambaye anapewa maelezo haya ili akafundishe watakatifu wa Bwana njia iliyo sahihi, ambayo inasababisha kuleta utukufu wa Mungu aliye hai. Punga mikono hivi kama tuko pamoja.
Sema amina katika jina la Yesu. Kwa naona Mtume Paulo anaandika, anamweleza kijana wake Timotheo aliyemzaa kwa habari ya Injili. Na Timotheo, historia inaonyesha ametoka kwenye uzao wa waaminio. Na Mtume Paulo anasema, sina mashaka na imani yako, kwa sababu alikuwa nayo bibi yako, akawa nayo mama yako, lakini pia na kwa kuwekea mikono na wazee. Kwa hiyo alikuwa anamwamini kijana anaitwa Timotheo, ambaye alikuwa ametembea naye na akamzaa katika mambo ya imani ya kweli na mafundisho ya kweli. Sema amina katika jina la Yesu. Ndio maana niko hapa leo nikufundishe mafundisho ya kweli, ili na wewe upatapo nafasi ukawafundisha na watu wengine habari ya Injili ya kweli ambayo haijachakachuliwa. Sema amina kama unapenda. Kwa sababu nilisema jambo la muhimu la kuzingatia kwa somo hili la nguvu ya nuru ya Kristo, lazima uwe na ufahamu wa kutosha, elimu ya kutosha, mafundisho ya kutosha. Sababu apendaye mafundisho anapenda maarifa. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kupenda mafundisho, ndivyo unavyoongeza maarifa ya neno. Shetani wakati anamdanganya hao kwenye bustani ya Eden, alitumia maarifa na akafanikiwa kumzidi maarifa. Lakini maarifa hayo hayo ambayo aliyatumia akamshinda Adamu na Hawa, ni maarifa ambayo alitaka kuyatumia wakati wa Ayubu. Akaingia kwa mke wake, akamwambia mke wake, nenda mwambie Ayubu, utashikamana na Mungu mpaka lini? Si alisema hivyo Utashikamana na Mungu mpaka lini? Kwa hiyo shetani ni mwana saikolojia anayecheza na fikra za watu, anayecheza na akili za watu. Ni sawa, huwa tunasema shetani ni mjinga, huwa tunasema shetani ni mpumbavu, huwa tunasema shetani hana akili. Hayo ni maneno ya kushusha vyeo vya shetani, lakini kiuhalisia shetani ana akili. Kama angekuwa mpumbavu asingedanganya watu. Kwa hiyo na yeye ni mwana saikolojia, na yeye ana elimu. Kwanza ukumbuke, amewahi kuwa kerubi afunikaye, amewahi kuwa na sifa ya kuitwa serafi, amewahi kuwa na sifa ya kuabudu mbele za Mungu, amewahi kuwa na sifa ya kuwa malaika mkuu wa sifa, nyota ya alfajiri. Ndio maana alipokuwa amepandisha mabega mbele za Mungu, Mungu akamshusha kiwango, na Biblia inasema kukatokea vita mbinguni. Kwa hiyo shetani sio kiumbe dhaifu kama tunavyofikiri. Utaona kwenye kitabu cha Ufunuo anasema kukatokea vita, wakati shetani ameasi kule mbinguni. Maana alisema nitakipandia kiti cha enzi ili yeye aabudiwe. Kiburi kikapanda, kilipopanda kukatokea vita mbinguni. Vita imetokea, maandiko yako wazi. Shetani na malaika zake, fikiria kama ni kiumbe ambacho kimetengenezwa na Mungu, lakini kinatengeneza agenda ya kumpinga Mungu, mpaka kikafanikiwa kukokota theluthi ya malaika waitwao malaika walioasi, akashuka nao. Kwa kukatokea vita mbinguni, shetani na malaika zake. Wale malaika amewapataje? Manake tayari alishatengeneza agenda, ikafanikiwa ile agenda. Kwa hiyo Mungu akamuinua malaika mmoja anaitwa Mikael, malaika wa vita. Manake wakaanza kupambana kule mbinguni, wanapambana malaika Mikaeli na malaika wenzake na shetani na theluthi ya malaika. Ninataka unielewe mtu wa Mungu, nataka unielewe mtu wa Mungu. Shetani huwa tunasema ni mpumbavu,
shetani mjinga, shetani hafai, shetani hana akili. Hayo huwa tunatumia lugha hizo ili kushusha cheo cha shetani, kumwambia shetani huna maana. Lakini neno la Mungu limesema mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Ukishamkaribia Mungu, mpinge shetani. Kinyume chake, hauna mamlaka ya kumpinga shetani kama hujamkaribia Mungu. Kinachomfukuza shetani ni uwepo wa Mungu ndani ya mtu, sio blabla, sio kujua maandiko sana, sio kujua kuomba sana, sio kujua kufunga sana. Ila kinachompa shetani nafasi ya kukimbia ni uhusiano mzuri kati ya mtu na baba yake wa mbinguni. Ndio maana alipoenda kwa mke wa Ayubu akamwambia, nenda mvunje moyo Ayubu, mwambie hivi, utashikamana na Mungu mpaka lini? Kufuru Mungu ufe. Kwa bahati nzuri anakuta Ayubu tayari ana maarifa ya kutosha, ana elimu ya kutosha, ana neno la kutosha, ana elimu ya kutosha kwa habari ya baba yake wa mbinguni. Ndiye akamwambia mke wake, unafikiri kama wanawake wapumbavu wanavyofikiri? Punga mikono yako juu namna hii. Muulize mwenzako, je, una majibu kama Ayubu? Muulize mwenzako, una majibu kama Ayubu? Akasema tupate mema halafu mabaya tusiyapate. Maana yake alikutana na mtu ambaye ana elimu ya kutosha, akaushinda ule mtihani. Namba 2 au namba 3, shetani akatumia maarifa yale yale, mbinu zile zile, elimu ile ile. Wakati Yesu amefunga siku 40 nyikani, shetani akatokea. Si mnakumbuka hiyo story? Si mnakumbuka hiyo story? Shetani akatokea akamwambia Yesu Kristo, amefunga siku 40. Sasa kama unafunga ukiwa unategemea kwamba shetani atakuogopa, huo mtazamo sio nao. Maana sisi tuko katika hali ya vita. Unafunga na shetani bado anakuja kama mjaribu. Ndio maana imeandikwa, mkaribieni Mungu, mpingeni shetani. Kwa unaweza kaingia kwenye mambo ya kufunga na kuomba, lakini shetani bado akaja kama mjaribu, kwa sababu lazima aje aitikise imani yako. Yesu amefunga siku 40, shetani akaja na elimu, akamwambia hivi, kama wewe kweli ni mwana wa Mungu, amuru. Alijua Yesu anaweza kuamuru, amuru mawe haya yawe mikate. Yesu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Maana yake shetani anataka aingize giza kwenye nuru, lakini nuru ikashinda giza. Namba 2, akamwambia hivi, jitupe chini, maana imeandikwa. Na ni kweli imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakudake usijikwae. Ni kweli imeandikwa. Yesu akamwambia, usimjaribu Bwana Mungu wako. Ya mwisho akasema hivi, kama ukinisujudia ukaniabudu mara moja tu, nitakupatia miliki zote ziwe za kwako. Yesu akasema, imeandikwa, mwabudu Mungu peke yake. Shetani akamwacha kwa muda. Kwa hiyo shetani, usifikiri ni mjinga kama tunavyofikiri. Yeye anatumia saikolojia, anatumia akili za watu, fikra za watu. Akifanikiwa kuteka fikra za mtu, tayari amefanikiwa kumpoteza. Ndio maana nikwambia, kuna elimu ya kweli, mafundisho ya kweli, kuna mafundisho ya uongo, halafu kuna mafundisho ya mashetani. Unaweza kama umeokoka na neno unalijua, lakini shetani akakudanganya kupitia neno hilo hilo. Maana yake yeye anaitwa baba uongo. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwa lazima uwe na elimu ya kutosha. Timotheo anaambiwa hivi, alifundishwa mafundisho na akaambiwa, mambo hayo uyafundishe na kuonya. Uyafundishe.
uyafundishe na kuonya. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wengine bila maonyo hawakai kwenye mstari. Utawafundisha kama baba, utawahurumia kama baba, lakini bila maonyo hawatakaa kwenye mstari. Hii ni karakta ya Mungu. Mungu ni baba, lakini Mungu ana hasira, ingawa si mwepesi wa hasira. Hii ni tabia ya Mungu. Wakati Yesu mwenyewe yuko duniani, ametembea na kina Petro, akamwona tayari Petro ameanza kuzungumza mawazo ambayo si akili. Naomba unielewe, akaanza kuzungumza mawazo ambayo si akili yake, si elimu yake, si mafundisho yake. Anaanza kuzungumza kitu ambacho ndani yake kinazungumzia habari za shetani. Ndio maana Yesu alimkemea akamwambia, rudi nyuma shetani. Lakini alikuwa ni sura ya Petro, maneno ni ya shetani. Unaweza ukaona mtu ni sura ya mtumishi, lakini maneno ya shetani. Ukamwona mtu ni sura ya mwimbaji, lakini maneno ya shetani. Utayajuaje? Lazima uwe na elimu ya kutosha kwa habari ya neno la Mungu, uwe na maarifa ya kutosha kwa habari ya neno la Mungu. Mambo haya uyafundishe na kuonya. Leo hii ukimwonya mtu anahama kanisa, ukimwonya mtu anasusa kwaya, ukimwonya mtu kama alikuwa ni mpiga drums anaacha kupiga drums, ukimwonya mtu kama alikuwa ni mpiga kinanda anaacha kupiga kinanda, ukimwonya mtu kama alikuwa ndio president anaacha kuimba, ukimwonya mtu. Kwa hiyo watu wanataka kulelewa kimayai mayai. Ndio Ukristo tulionao leo, kuwalea watu. Kwa hiyo watu wawe huru wanavyotaka wao, lakini Kristo anapoteza utukufu. Ndio maana maandiko amesema hapa kwamba ufundishe, uelekeze, ili jina la Yesu lisije likatukanwa. Funga mikono yako juu namna hii. Amen. Haleluya. Amen. Ambia mwenzako, pokea injili kama ilivyo. Haleluya, haleluya. Lazima uwe na mafundisho ya kutosha na elimu ya kutosha, kwa sababu kuna mafundisho ya mashetani. Angalia, twende pale kwa Timotheo hapo hapo, halafu nimalize kitabu cha nabii Isaya. Tumshukuru Mungu wetu aliye hai. Kitabu cha Timotheo wa kwanza, hiyo sura ya 3 pale nyuma kidogo, mstari wa 6 hadi mstari wa 9. Timotheo 6 hadi 9. Nisome hapo. Anasema hivi: wala asiwe mtu, Timotheo wa kwanza 3:6 hadi 9. Wala asiwe mtu aliyeongoka karibu, asije akajivuna akaanguka katika hukumu ya Ibilisi. Tena imempasa kushuhudiwa mema na watu walio nje, ili asianguke katika lawama na mtego wa Ibilisi. Vivyo hivyo na mashemasi na wawe wastahivu, si wenye kauli mbili, si watu wa kutumia mvinyo sana, si watu wanaotamani fedha ya aibu. Mstari wa 9. Wakiishika siri ya imani katika dhamiri safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Wakishika siri ya imani katika dhamiri safi. Siri ya imani. Ile Timotheo wa kwanza 3:6 hadi 9. Halafu nimalizie kitabu cha Isaya sura ya 8. Wakiishika siri ya imani. Wakiishika siri ya imani. Siri ya imani. Siri ya imani. Nilikueleza kwamba elimu ya mashetani ni elimu ya viwango vya juu ambayo inajikita hasa katika kupinga uwepo wa Mungu na kukosoa uumbaji wa Mungu. Inaitwa elimu ya mashetani, ambao katika ulimwengu huu tayari tunayo. Nilikueleza jana kwa ufupi tu, lakini hiyo elimu tayari tunayo na inafanya kazi na inafundishwa tayari mashuleni,
wanafundisha mtaani, wanafundisha na wengine wanaanzisha na madarasa wanafundisha. Nilikueleza siku ya jana, ni elimu ya mashetani ambayo inapinga mambo ya Mungu. Kuna watu hawaamini kama Mungu yupo kwa sababu ya elimu walizonazo, na ndio maana wanatengeneza vitu kwenye ulimwengu ambavyo vinakinzana na mapenzi ya Mungu. Na elimu hii sio tu imeanza sasa, ilianza tangu zamani. Wale ambao tumesoma miaka ya zamani tulikuwa tunaambiwa mwanadamu ametokana na nini? Na sokwe. Sijui sasa hivi mitaala imebadilika, sijui kama hilo somo bado lipo, sijui kama bado wanafundisha hivyo. Ni hivyo mwanadamu katokana na nini? Na sokwe. Na mtihani ukija ukaulizwa mwanadamu ametokana na nini, ukaandika ametokana na Mungu, kosa. Kwa hata kama umeokoka inabidi uandike ametokana na sokwe. Hiyo inaitwa elimu ya mashetani. Yaani ni elimu ya viwango ambavyo, na nilikwambia jana, hakuna mtu wa hatari kama mwalimu. Yaani afadhali ya mwinjilisti, kwa sababu mwinjilisti yeye kwenye jukwaa atapiga wachawi, atapiga huko, akimaliza John Mokoke sala ya toba kamaliza. Baada ya hapo anaingiza watu kanisani, wameokoka, wengine tabia mbaya, hawaeleweki. Wakishaingia wanakutana na mtu aitwaye mwalimu, anawafundisha kuukulia wokovu. Mwalimu ndio ambaye ni hatari kwenye ulimwengu. Ndio maana tulikalilishwa mwanadamu ametokana na sokwe, na sisi tukaamini. Kabla ya nuru ya Kristo tukaamini, na tukapewa mpaka na vitabu vinaonyesha alipoanza kuwa sokwe, akaanza kubadilika, akabadilika mpaka kawa mtu. Lakini baada ya kuwa na nuru ya Kristo ndiyo tukagundua kumbe mwanadamu ameumbwa na Mungu tena kwa mfano wake. Maana yake tayari ile nuru ya Kristo ikatuondolea pazia la giza lilipoondoka, tukagundua mwanadamu ameumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Tena mwanadamu ni mavumbi na mavumbini atarudi. Ndiyo mwanadamu, sio sokwe. Na yanaitwa mafundisho ya mashetani. Yaani ni zaidi ya uongo. Sokwe mpaka leo hajabadilika, bado ni sokwe tu. Nenda mapolini, nenda wapi, mbuga za wanyama, utamkuta sokwe yupo. Mwaka wa kwanza ni sokwe, mwaka wa pili sokwe, mpaka miaka 10 sokwe. Hajabadilika kuwa mtu. Badala yake tunaona ni watu, mtu anaoa, mwingine anaolewa, baada ya muda anapata mimba, anazaa mtoto. Sio sokwe. Ni sokwe. Zamani wazazi wanatumia hekima, lakini kizazi cha leo hata ukidanganya hakidanganyiki. Ulikuwa ukiuliza mama kama ni mjamzito akazaa mtoto, unamuuliza mama, mtoto umempata wapi? Mlikuwa mnasemaje? Wamefanyaje? Amenunuliwa. Lakini kizazi cha leo utamdanganya, ataenda kuuliza wengine, eti watoto wanatokaga wapi? Bwana asifiwe. Sasa tangu umezaliwa mpaka leo, labda niseme mwenye umri mkubwa, tuseme labda ni mama yangu hapa, ni mama mshauri mnamuita ndio mama mshauri. Mama mshauri, wewe mpaka umri ulionao ulishaona sokwe kabadilika kuwa mtu? Hakuna. Kwa vinaitwa elimu za mashetani. Kwa zinaingizwa ili kukinzana na Mungu aliye hai. Ndio maana unaweza kaona kuna vitu vingine huwa inabidi tuwe tunatubu. Kwa mfano unaona kalenda jinsi zilivyo ziko tofauti, majira yako tofauti, lakini tumetengenezewa majira ambayo wewe mwenyewe nikikuuliza hapo utaongea uongo na itabidi utubu. Kwa mfano, sasa hivi ni saa ngapi? Saa ngapi? Saa 11. Haya. Hiyo saa 11 imekuandikia ngapi? 5. Imekuandikia ngapi? Sema kwa sauti. Imekuandikia ngapi? Wewe 17. Wewe ngapi? 5.
Kwa hiyo 5 ndio 11. 17 ndio 11. Haya. Saa 5 inakuja ngapi? Sasa hivi saa 11, sio? Imekuja 5. Alafu saa 5 inakuja ngapi? Wengine 11, mwingine ngapi? 23. Kwa hiyo 23 ndio saa 5. 23 ni ya usiku. 11 ndio asubuhi. Tuuliza inaandika 11. Tuulizane ukweli. Tunadanganya au tudanganye? Sasa hivi saa ngapi? Saa 6, lakini imeandika ngapi? 10 na ngapi? Jamani, saa ngapi sasa hivi? Saa 8, imeandika ngapi? Ndio hapo sasa unapoambiwa Biblia inasema hivi kwamba hesabu ile ya 616 ni hesabu ya kibinadamu. Kwa ukichukua haya majira tulionayo, saa 8 inaleta 2. Saa 2 inakuja 8. 8 toa 2 inabaki ngapi? Saa 9 inakuja 3. Saa 3 inakuja 9. 9 toa 3 ngapi? Saa 4 inakuja 10. Saa 10 inakuja 4. 10 toa 4 ngapi? 660 ngapi? Lakini ukisema useti saa yako kwamba saa 5 ije 5, saa 6 ije 6, yani wewe mwenyewe utakuwa unaangalia hivi, hii ni saa yangu au ni nini? Kwa nini? Mwalimu ni mtu wa hatari. Ni mtu ambaye anaingiza kitu kwenye fikra, kwenye ufahamu, kinakaa, kinajenga msimamo. Ndiyo maana mtu akipokea elimu fulani mpaka uje umpangue, inahitajika neema ya Mungu. Kwa nini? Mwalimu, kwa mfano somo hili nguvu ya nuru nimeanza siku ya Jumanne, nafundisha. Ndiyo maana kuna jamaa wanaitwa wa dini ya sososo, mikutano yao sio siku 8, siku 21, 14, 30, 40, wapo tu. Umeshawajua? Hawafanyi mkutano siku 7. Mkutano wao siku 21. Paka utaelewa tu Jumamosi imekaaje. Walimu. Ndio maana amesema fundisha na kuonya. Anasema hivi, walimu wengine ni walimu wa uongo, mafundisho ya mashetani. Lazima uwe na ufahamu wa kutosha kuhusu neno la Mungu aliye hai. Sema amen. Amen. Ndio ulimwengu tulionao leo. Mashoga sio jambo la ajabu, si wapo tu mnawasikia. Usagaji sio ajabu, si mnasikia. Na jana nilikwambia kwamba kuna watu ambao sasa wanafika hatua, yani mpaka wanakaa nafikiria binadamu ni Mungu utamhurumie. Yani yeye binadamu amezaliwa, lakini yeye mwenyewe anabuni vitu fulani ili watu wazaliane, samani kidogo, watu wazaliane pasipo kujiniana, yani bila doa. Samani kidogo, hiyo ni elimu ambayo mpaka sasa ipo tayari. Manake ni elimu za mashetani kwamba kama ukitaka kuzaa bila kuolewa inawezekana. Ukitaka kupata mtoto bila kuwa na mke inawezekana. Inaitwa elimu ya mashetani. Lakini yeye Mungu aliumba mtu mume, akaumba na mtu mke. Watu waoane, wazae ili kuongeza ulimwengu. Lakini kwa sababu ya watu wenye elimu na maarifa yanaongezeka, wao hawakuzaliwa kwa njia hiyo, lakini wanatengeneza hiyo njia. Mwenye akili afahamu neno hili ambalo Bwana ayaambia makanisa. Sasa hivi mambo yako wazi. Hata wewe mambo ambao hutaki kuwafundisha watoto wako wanayakuta huko. Mtu anakaa na akili, anabuni vitu, anatengeneza midoli ambayo wewe kama hutaki kuoa, wanakuambia kuoa ama kuolewa ni stress, unajipa stress. Kwa hiyo ubaki single na mke wako, unakwenda dukani kama ni shopping, unanunua limdoli, unapeleka ndani, ndio mke wako. Hivi ni akili au ni matope hayo? Si mambo ya siri, ni mambo ya wazi. Yapo wazi, yanafahamika. Mitandao, unajua kuna muda mwingine tunatamani kuacha kutumia mitandao, lakini ndio ulimwengu tulionao. Unanunua hii simu, wewe umeokoka, unakuta kuna application wewe hujadownload, lakini ukiwasha data zinakuja zenyewe. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli?
huzipendi, lakini wameseti. Kuna mwanangu mmoja alinunua simu, akawa anataka kufanya setting ya kitu fulani, nikaichukua ile simu. Nilipoenda kwenye setting ya ile miito ile ya kuitia, kuseti ile miito ile, nilipoenda nilikutana na neno hilo mpaka nikatoka ile kwenye setting ile, nikamwambia mwanangu, chukua simu kaseti mwenyewe. Yaani wameseti, kuna sehemu ile unabonyeza kama unataka mlio fulani wa muziki fulani, sio? Sasa wameweka muziki pale, halafu mwisho wameweka tusi. Yaani maana yake ndio ukilibonyeza ni muziki, lakini tusi lipo kwenye simu. Mwanangu wa kike. Nikasema yani hapa au kwenye simu zenu wenyewe mshaona. Na hizi simu za sasa hivi ambazo zimetoka, mara za mkopo, mara za nini, hizi simu. Haya, kwenye setting nimeenda, nataka nimwekee, ananiambia baba naomba niwekee wimbo. Naenda kwenye ile faili la kuseti, nakuta tusi limeandikwa. Yaani maana yake na lenyewe ulibonyeze liwe mwito, ni tusi. Sasa yani wamekuwekea, wewe upendi ila wamekuwekea. Elimu za mashetani. Kama simu yako inayo, jaribu uangalie siku moja, lakini usimuonyeshe mtu. Yeah? Ile simu alikuwa amepata simu kubwa, simu ya 200,000 ni ndogo ile. Yeah? Za mkopo ingawa alikuwa ameenda kununua keshi dukani. Utaangalia baadaye ile set. Utaiangalia. Limeandikwa tusi, mwanangu wa kiroho. Manake mpaka nikaona sasa hapa nikisema nimuelekeze lazima taona. Sasa niko mimi baba wa kiroho na mwanangu, halafu limeandikwa pale kwenye simu yake tusi. Na mimi nikasema mwanangu, kwa sababu hajajua kuichezea, ngoja tu nifunike kombe mwanaharamu apite, nimwambie mwanangu chukua simu yako. Sikuendelea kuseti. Kama tena kuviona kavione yeye mwenyewe. Ito elimu ya mashetani. Ndicho kizazi tulichonacho. Manake unajisi unatengenezwa. Kwa hiyo shetani sio kiumbe dhaifu. Ni kiumbe ambaye anatumia akili kunajisi maisha ya mtu. Lakini akikutana na mtu mwenye ufahamu, mwenye nuru ya Kristo kwenye ufahamu wake, lazima atamshinda kwa spidi zote katika jina la Yesu aliye hai. Nimeyafundisha haya ili watu wa PCC, watoto wa PCC muweze kuwa na ufahamu huu, na Mungu wa mbingu na nchi awabariki. Muda umekwenda. Hili andiko la Isaya nitalisoma siku ya kesho, na Mungu wa mbingu na nchi atubariki. Naomba simame tuombe. Lazima uwe na elimu ya kutosha. Siku hizi elimu ya mashetani imekuwa ni kubwa sana, kubwa sana. Paka unakaa unaangalia kwenye simu, yani mpaka huwa nakaa najiuliza, kuna wengine ni watoto wetu wa kiroho, walishaasi, walishaanguka. Unakuta ni mwanao kabisa wa kiroho, mshirika wako kabisa, mtumishi wa Mungu unamjua, lakini unashangaa kwenye status zake vitu anavyoposti, mpaka wewe mwenyewe inabidi utembeze block za kutosha na mblock. Yani hajui kama hii status baba yangu ataiona wa kiroho, au basi tuseme baba, basi sio baba yako, mchungaji wako. Yani kwenye simu najua kabisa una namba za simu za wachungaji, za kina Efraimu pale zimo, za Sospeter pale imo, ya mzee kanisa imo, lakini unakutana amegonga status moja ya hatari mpaka unasema huyu ndio mwimbaji wa praise kanisani. Na kwa sababu macho hayana pazia, lazima yaangalie mpaka yahakikishe amegonga hiyo status, yuko Mlimani City na kimini chake kwacha, tunakula bata. Baba watu amekaa na upako wake sasa, rapo sekretari kata yando, anaperuzi pale kuangalia mambo ya live, haya mambo ya mitandao, anaangalia kama ilikuwa inakaa vizuri, mara anaingia status, anamwona mwanae pale kaposti bonge la picha, inabidi aishikilie kwanza namna hii, ni yeye kweli au ni mtu mwingine? Alafu kanisani ni mtakatifu wa Bwana, mtakatifu wa Bwana, akiimba anapiga sauti ambayo wanasema sauti ya kumtoa nyoka pangoni, anapanda anashuka. Tembelea status zake mwanangu, ni hatari. Mimi mpaka kuna wengine huwa nawauliza, mwanangu unamuuzia nani? Yani unajua kabisa ni mnaheshimiana kabisa, unaona? Unajua sasa ni mtumishi kabisa, unamheshimu kabisa. Lakini unakuta amegonga status ambayo huelewi, mpaka unamuuliza unafanya biashara gani? Halafu na wasivyo na adabu, hata kusema baba imekaaje, anakuambia na wewe baba. Na wewe baba.
Yani badala aseme baba ni samani, na wewe baba, ili baba ukiingia mkenge umeingia na wewe baba. Yani mimi wanaangalia anasema hivi, hawa watoto hawa tunawaza kizazi cha leo, hawa Wakristo hawa wana injili hawa wanaenda wapi hawa? Kumbroka na shindwa ni mwanao. Utammbroka kwenye simu, utamwona kanisani, utamwona kwenye ibada, unabaki unamwambia Mungu Baba, nimefanya agano na macho yangu, nawezaje kumtazama msichana? Ni anasema Ayubu, nimefanya agano na macho yangu. Kuna familia zingine ukiingia kweli ni za walokole kabisa, lakini cheki maisha yao mwanangu. Yani inabidi wewe ukiwa mgeni, sijajua labda ni ushamba, inabidi ukiwa mgeni wewe, yani mkisha labda ukifika uombe tu kwa mimi naomba nikalale. Sasa unaona mama alivyovaa, baba mtoto alivyovaa, mpaka unajiuliza hivi hawa ndio waimba praise au nimeingia wapi, kwenye anga zipi? Yani unakosa ile picha halisi ya Ukristo. Utakemea mzazi, utakemea mtoto, inabidi waangalie kama huoni, fanya kilichokuleta, maliza, sepa. Sasa wengine ukiwakosoa wanasema hana hela huyu. Anaongea sababu hana hela. Atupangia maisha kwa sababu hana hela. Huyu wa zamani. Kwa inabidi uangalie, useme Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, uturehemu sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Alafu na acha hiyo familia, unaondoka zako. Bwana Yesu atuhurumie sana. Nasema tena Yesu atuhurumie sana. Lazima tuhubiri injili ya kweli ili kizazi tulicho nacho kiweze kupona. Sema amen. Wacha tumshukuru Mungu, halafu tuombe kwa ajili ya ibada ya kesho. Waombe praise team, waombe kwaya na wahudumu wote ambao watahudumu siku ya kesho. Tuende mbele za Mungu, muda umekimbia. Baba mtakatifu, wewe ni Mungu kietea mahali pa juu palipoinuka. Sisi ni watoto wako ambao umetuamuru kuyaishi maisha matakatifu. Inawezekana hatujafika vile viwango vya utakatifu, lakini umesema mtakatifu na azidi kujitakasa, azidi kutakaswa. Na neno lako hili ni msingi halisi wa maisha matakatifu. Maana umesema iweni watakatifu kama Baba yenu alivyo mtakatifu. Ndio maana tumefundishana maneno mazuri haya ili tuondoe giza kwenye fikra zetu, tuyaishi maisha matakatifu. Mtume Paulo asema, na ichuchumilia mede ya thawabu, ili nisije nikawavusha wengine mimi nikakataliwa. Mafundisho haya yakawe msingi, yakawe taa na mwangaza katika wokovu tulionao, katika kizazi tulicho nacho, kizazi ambacho ni cha nyakati za hatari, kizazi ambacho hakipendi injili ya kweli, hakipendi fundisho la kweli. Baba, utusaidie sawasawa na mapenzi yako. Katika haya Mungu naamini, ninaomba kwa ajili ya ibada ya kesho, Jumapili ya tarehe 5, Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 7, ikawa ni ibada ya mabadiliko, ikawa ni ibada ya kukutana na wewe uso kwa uso, iwe ni ibada Bwana ambayo umeiandaa Bwana kwa ajili ya majibu ya watu.